Alhamdulillah Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia kukutana hapa siku ya leo katika jambo hili ambalo ni kubwa na linaloweza sasa kutuonyesha standard ambazo tunapaswa kwenda nazo katika ufanyaji wa kazi zetu. Ni kweli nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 6 karibu 7 sasa. Inawezekana nilifanya kwa kadri nilivyojaliwa. Labda nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo najua kwa jambo hili wako watakaokuazika na pengine kuchukia, lakini sikuwa na namna, kwa sababu kwenye press yangu nilofanya hapa hapa kwenye ukumbi huu huu nilieleza kwa kina mimi ni binadamu. Binadamu tuna kiwango kima cha kuvumilia mambo. Wengine watasema na maana wewe Simba leo Yanga inakuwaje? Mimi ni professional spokesman. Ni kama mchezaji vile. Nickson Morrison ni mchezaji kamili. Au ni kama kocha Sil Said Mzirai anakwenda huko anako. Ni kama Senzo vile. Mimi ni msemaji. Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na club kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu kubwa mnaosema ni nao, lazima nifanye kazi kwenye club kubwa ya kweli. Club ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya club yao. Wakati wengi mnaweza mkadhani labda Haji deal imeanza muda mrefu, hapana. Baada ya press yangu ni kweli kulikuja na offer nyingi. Lakini waliponiambia viongozi wa Yanga kwanza nilishangaa. Lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious. Tunataka ufanye kazi na club yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys. Sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno. Na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba si, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu wanalitwist kwa mimi na tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba. Lakini walionifanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo. Ananifahamu vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugas na kamati ya utendaji. Ninachoomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu si wa, ni watu wakushukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho, kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise katibu, ndugu yangu katibu, na kuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya December hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stories za timu nyingine.
Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana hawajui. Hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sita wacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Bahati nzuri nawaahidi tena Watanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku ile mliambiwa, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na hata shirika katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Hali yake leo ilikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, anampa mapresha. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma, nisamee, mimi binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27. Klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wana Yanga, ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno. Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about body ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Asanteni na wapenda sana wanahabari. Tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho waandishi mtaniuliza, sasa ulikuwa unawacharura, sijui unawaita majina haya. Hiyo ndio professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku. Ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Yes. I'm a Young African. Mamangu kwa na mke wangu. Angalau wao kwa upekee wale pale tapata picha zao, wamekuja kunisupport. Na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you Jumapili itakuwa, haijawahi kutokea tamasha Jumapili. Haijawahi. Nafahamu mnanifahamu. Nataka ku prove what wrong kwamba mimi ni Haji. Eh, hey, yani nataka ku prove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa, nimeishiwa la kusema. Mmenifanyia ihsani kubwa. Hii ni ihsani. Ningeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother. Welcome back. Chief. No, welcome back. Ah. Jamani, asanteni. Tengeneza kesho kutane pale mlimani. Sasa katika tangazo la kwanza nalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27 wa Tanzania, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Atwendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha, tunakwenda ku launch jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho ni muone mtu aandike kuna mahali kuna club iliyowahi kuwa na jezi nzuri kuizidi tutakozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is. Asante. Karibu. Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall. Yes. Ni ukumbi wa Mlimani City. Sawa jamani, 5 kamili tunaanza shughuli yetu. Haya, takunywa maji tafadhali, halafu maswali. Katibu. Apige maji kidogo.
Alafu, piga maji. Kunywa watu wajue kabisa.